Kuna nyumba kwanza unaikuta imekambo bovu afu kuna kama kingazi hivi. Kona hapo. Unasikia? Wewe unaenda pale mbele pale. Ulizia tu kwa sister Mary watu wanakuonyeshia pale unaenda. Yeah. Au anakuanga mambo kama haya. Ngoja niweke bichi kwanza kwa sababu ni. Hilo lenyewe mjomba. Unaona? Weke bichi kwanza. Dalili mwanangu sema leo kuna kitu kwa vibaya mwanangu. Nibuwa nimemkataa mapema. Hii meli simu kubwa sasa hivi uibi. Simu kama zile sasa hivi ushuzi. Ushuzi ushuzi kama mwanangu zile. Wewe, kwa nini umeniibia? Tulia, basi tuongee. Nisikiza, kaa kwanza. Hebu niachie kwanza tuongee. Nikutolee pateni.
Tumtolee pateni. Ndio kwamba ya kwangu. Tumtolee pateni. Umeona? Toa. Umeona? Umeona? Hakikisha. Dada anataka mtaa wewe.